Kwa majina naitwa Evans Charo, ukipenda pia zanita Evans Santos, mwenye na miliki Santos Wea. Na hapa niko na warembo wazuri wazuri, simnaona jamani. Fontech TV na Edna The Hub Collection inawaletea bonga bonga la photoshoot la Kiafrika siku ya tarehe 14 ambayo itakuwa siku ya Jumapili pale Kombeni Bridge Rabai. Pale kutakuwa na photoshoot kalikali za Kiafrika kama vile Kinigeria, Kigana na Kimijikenda. After hapo kuanzia saa 7 tunaenda pale Rock Villa ambapo tutatumbuizwa na bandi tofauti tofauti kama vile Utamaduni Band na Ka International Band. Hapo kutakuwa na sheshe kubwa sana. Pia hapo bado kutakuwa na hiyo photoshoot ya Kiafrika Afrika. Yaani inaitwa African Valentine Special. Thank you.